Wananchi. Sisi ndo Yanga. Mimi ni Yanga. The champion. Mabingwa wa nchi na finali za CAF. Sasa jipatie jezi original mpya Yanga msimu 2023-24 katika maduka yote ya Vunja Bay Tanzania nzima. Ni kwa shilingi 1040 tu. Unachotakiwa kufanya ni kufika sasa katika maduka yetu. Tunapatikana Mwanza mtaa wa Rumumba karibu na Shinyanga Hoteli. Arusha tunapatikana stendi kuu karibu na CRDB Bank Friends Corner. Kigoma tunapatikana nyuma ya TRA mkabala na station. Dodoma barabara ya saba. Tanga Mkokwani karibu na ofisi za Ratco. Mbeya Mwanjera kwenye jengo la Chip Keys. Iringa barabara ya Wendini ya Martini Street. Dar es Salaam Sinza madukani, Kinondoni studio na Sinza makaburini. Zanzibar tunapatikana Michenzani mtaa wa Raha Leo.